It is now 1 p.m. in the afternoon. Welcome to Bonga Najalas. Bonga Najalas is coming from live from Miyale. Here you can get all the dishes that you want, all the decent ziko. Sipo boy, utakula nini? Choma. Choma. Wewe nani? Wewe kieni sipo boy kitu utakula dini gani? Choma gani? Mko na gani? Tuko na kila choma unataka gani? Unataka chapo choma. Atuna huku chapo choma. Anyway, sanitizer. Kumbuka, sanitizer ni Velvex. Sanitizer ni Velvex. Sipo boy, over 4,000 people are already viewing. Eh, bwana, watu wanakupenda bwana. Wow. Eh, Sipo boy, unajua kuhusu Divine Collection? Yeah, Divine Collection, you can find Divine Collection pale hivyo kileleswa, wamenivalisa, hizi miaka zote, nakasa wa sindio? Aya, tumetoyo sakwa ndia. Kumbuka sanitizer ni Velvex. Sanitize. Unanyosha? Aya. Unanyosha na nimengara. Sipo boy? Nanga. Umetoka Kibira bwana? Namba 8. Namba 8? Sipo boy? Ehe. Toka 8 town. Namba 8. Ehe. Sipo boy? Hivi ile ngoma yako tuwache miadarati? Inatesa. Ile ngoma ilikuwa mbaya bwana. Asante. Ulitoa wapi ngoma? Nilikuwa nimekaa pale mta. Anyway, sanitize. Kumbuka sanitizer ni Velvex. Ndio manake. Nikapata watu wanafuta bangi. Mimi nani kit face niko naye. Nikasema bangi wacha wasivute. Naona hapa kuna mtu anaitwa Fredi Mangwati. Unamjua huyo? Anyway, sanitize. Kumbuka sanitizer ni Velvex. Ndio manake. Sasa uko na kibao mpya? Kuna ngoma nimetoa na kina virusi na vidi ya jans. Inaitaje? Love ya mta. Tupe kitu. Love ya mta. 5,000 people viewing. Sanitize. Kumbuka sanitize ni Velvex. Ya manake. Sio ngoma. Jalas tuongea kweli. Nilikuwa na shoot ngoma. Virusi akaniambia nivute bangi. Virusi alikuambia uvute bangi? Na tunatoka naye mta moja ananyari. Nikasema mimi sivuti bangi. Kitu mimi navuta ni bukia na ubao. Hey, kumbuka we are coming live from you from Miyale. Miyale, we have all this is. Yeah. Hey, 10,000 people are viewing right now. Yeah. Hey, this is Bonga Najalas. Bonga Najalas coming right from you from Miyale. Kama na Kibera wanisaidie.